Hapo mbeleni wakulima walikuwa wanalipwa shilingi 20. Tumefanya hesabu yetu kama serikali. Tukaangalia vile soko inaendelea. Tukaangalia gharama ya usalisaji wa kahawa. Na tumekuja na rais amenituma ni watangazie. Mkulima akifikisha kahawa yake kwa factory analipwa shilingi 80. Yote ikawa bilioni 6.7. Hiyo ndio pesa tutapatia wakulima wa kahawa wakati wanalete kahawa yao kwa ile factory ya kahawa. Wewe ukifuna kahawa ulete kwa society yako, you qualify for an advance. Kama wewe ni marketer, kaa kama marketer peke yake. Kama wewe unauza kahawa nje kuuzia kama huyu msichana wetu ametutembelea, wewe baki kama broker ya kahawa peke yake. Sababu that is where cartelism and collusion happen. Now we have separated the license and roles. We have licensed 14 unions which are owned by farmers. So that when a farmer is not happy with the price, kama mkulima ajafurahia bei ya kahawa, ako na uhuru kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru ya kuondoa kahawa yake kutoka soko mpaka bei ikuwe mzuri. Hii gel fund inatusaidia upande na sisi wakulima tupate kulipa karo kwa mapema kama tungali tunangojea malipo. Hii gel fund tukipewa kama kiwango ambacho kiwango cha kahawa ambayo tutauza itaweza kutubakishia kitu chochote ama watatukata pesa zote.